kwani nawaambieni sitaila tena hata itimizwe katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawiane, kwa maana nawaambieni toka sasa sitakunywa tena uzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu uje. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vivyo hivyo akakitoa kikombe baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu imwagwayo kwa ajili yenu. Kulitokea ubishi kati yao kuhusu ni nani wao aliye mkuu. Akawaambia, wafalme wa mataifa hupiga ubwana juu ya raia wao, na wenye mamlaka kwao huitwa wafadhili. Lakini ninyi sivyo, bali aliye mkubwa wenu awe kama mdogo wenu, na kiongozi awe mtumishi. Kwa maana ni nani aliye mkubwa, yeye akaaye mezani ama yeye atumikiaye? Si yeye akaaye mezani, lakini mimi nipo hapa miongoni mwenu kama mwenye kutumikia. Ninyi mmedumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami ninawakabidhi ninyi ufalme kama Baba yangu alivyonikabidhi mimi. Huko mtakula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na mtaketi katika viti vya enzi kuyahukumu makabila 12 ya Israeli. Injili ya Bwana. Wale watakaopewa daraja ya upadri wachongee hapa. Shemasi Joseph Nyakundi, mwana wa Bernard Moronge na Wilta Nyambeki kutoka parokia ya Masimba. Nipo. Makofi kwake. Hai, hai, amekufikia kipanda. Makofi kwake tena. Shemasi Michael Nokora, mwana wa Kayus Bobita na Lucia Nyavoke kutoka parokia ya Nyakegogi. Nipo. Michael ndiye huyo, asante, asante. Yeah.
Wajua kama wanastahili baada ya kuwakilisha wa Kristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika na shughuli ya kwamba wanastahili kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre. Tuseme sote tumshukuru Mungu. Sasa Jesus called these young men today to pray and reflect on the meaning of the word in their own lives and in the lives of the people whom they will serve as priests. Without prayer, my dear priests, you will be lost. Prayer is our shield. Kisara nenguva yaito. Noyeni nova Kristo kisara nenguva nenguva yaito. The good shepherd wants to love and strengthen his people through his priests in many ways. Because Jesus loves you, you are his body. He cannot leave you alone. He cannot leave you without a shepherd. He cannot leave you without many blessings. He loves you and will give you shepherds. In each sacrifice of the mass that they offer, each time they baptize a child, for instance, that child is inserted in the body of Christ. Ni ndugu zenu au rafiki zenu karibu watapewa daraja ya upadre. Fikirini vema ni madaraka gani watakayopewa katika kanisa. Kristo yawapasa kuonyesha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya upadre kama wasaidizi waaminifu kwa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana kwa uongozi wa Roho Mtakatifu? Nataka. Mwataka kuadhimisha mafungo ya Kristo kwa uchaji na uaminifu kama yalivyo mapokeo ya kanisa kwa sifa ya Mungu na utakatifu wa watu? Nataka. Nataka kufanya vyema na kwa hikma kazi ya kuhubiri Injili na kueleza imani Katoliki. Nataka. Mwataka kujiunga zaidi na zaidi na Kristo kuhani mkuu, yeye aliyejitolea mwenyewe kwa Baba akajifanya sadaka safi kwa ajili yetu na kujitolea kwa Mungu pamoja naye kwa ajili ya wokovu wa watu? Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka. Sasa kila mteule atamwendea baba askofu akipiga magoti ahidi utii.
Yeah.
Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba utusikize na hawa watumishi wako washushie baraka ya Roho Mtakatifu kwa wingi na nguvu ya neema ya upadre. Watunze daima kwa wingi wa mapaji yako hawa tunaokutolea, wawekwe wakfu. Semeni amina. Amina. Sasa watu wale watasimama, kisha watapiga magoti. Mabaditayarishi ili nani mpate nafasi ya kuweka mkono. Mwenendo mwema wa maisha yao,
wawe wasaidizi wetu wema katika daraja ya upasisi, ili maneno ya Injili yapate kuenea pande zote za dunia. Mataifa yote yakusanywe nao katika Kristo, yawe taifa moja katika takatifu la Mungu. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Simama ili mabadi kutoka parokia zao waweze kuwafalisha rasmi mafasi ya kikundi. Kwanza watapatiwa ya kikundi, tena watapatiwa kasula ambayo watakaotumia katika kazi ya kijungaji. Sasa wanapakwa mafuta ya Kristo. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Kristo na kumtolea Mungu sadaka.
Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Patanisha maisha yako
na fumbo la msalaba wa Bwana. Amina. Pokea sadaka ya taifa takatifu ya kumtolea Mungu, fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Amina. Pokea sadaka ya taifa takatifu ya kumtolea Mungu, fahamu hayo utakayoyatenda, fuasa hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Amina. Pokea sadaka ya taifa takatifu ya kumtolea Mungu, fahamu hayo utakayoyatenda, fuasa hayo utakayoyafanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Amina. Pokea sadaka ya taifa takatifu ya kumtolea Mungu, fahamu hayo utakayoyatenda, fuasa hayo utakayoyafanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Amina.